Those in power or in positions of power apply ethnicity when allocating resources. To make sure that their leadership is causing real change. Na sasa nilikuwa niko katika udhaifu ilikuwa kwamba tufuatilie tena tuwaweke ndani nikasema acha niwaache Mungu mwenyewe akatende kazi yao. Over the last few years a lot of training has been invested in. We have also opened a comprehensive complete desk. Wengi wao wanashindwa watastaki polisi aje na polisi ndio polisi. Ninaona na tunaenda sawa na nyinyi ikifika ni wakati wa kwenda kotini tunakataa ambazo kwenda kuosha hivi. Sasa ikawa tumekaa hivyo tukaona kumunde kikundi chaka. Majibu ilikuwa ni makofi na pingu. I tell you pingu karibu hata ikate mikono zangu. I believe the most unaccountable institution that exists in this country by far. Police officers can commit crime with impunity. No one knows what happens. Tumewaamsha tukawaambia okay stand and fight for your right. Amesimama lakini akifika pale kwa hizo rights zake anadunishwa. Sasa hatuoni kama tutakuwa tumeweza kutetea jamii zetu. Maana kama alikuwa ni hizi jamii tu tutetea tu huku huku na hakuna kile chombo kule mshambe tusiku kwa mateso tuteseka. Hatujapata jawabu. Moyo nitadhalilika. Kila kukicha nitaki. Haya tutakusha lini? Tuipate afueni. Ningependa kuwa lawyer kwa sababu ndio nikuje nisaidie nini community yetu ama nisaidie wenye wako na shida kama vile nilipata.